Bwana Yesu wasifiwe. Ni Jumapili njema ndugu mtazamaji ambayo Mungu ametupa ili tuweze kushiriki neno la Mungu pamoja. Karibu sana tuweze kushiriki pamoja na najua Mungu aliye mbinguni anaenda kukubariki. Basi Jumapili ya leo nitashiriki neno la Mungu kuhusu kutii maagizo ya Mungu. Kila Mkristo aliyeokoka ni lazima akaweze kutii amri za Mungu, azifuate amri za Mungu, atende kulingana na neno la Mungu. Na Mkristo anaposimama na kufanya kulingana na neno, huwa anatii maagizo ya Mungu. Na anapoishi maisha yale, basi zipo faida nyingi zinazoambatana na kutii neno la Mungu ambazo zinakuwa juu ya maisha yake. Na leo nitaongea kuhusu kutii neno la Mungu, kutii maagizo ya Mungu na faida ambazo Mkristo anapata anapokaa katika kutii maagizo ya Mungu. Yesu Kristo anaongea katika kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 21. Yesu anasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye nimpendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu Kristo anaweka wazi ya kwamba yule aliye na amri zake na kuzishika, si kwa na amri zake peke yake, hapana. Una amri za Kristo, una amri za Mungu na kuzishika. Anasema huyo huyo ndiye ampendaye. Na anasema yule ampendaye naye Baba aliye mbinguni atampenda. Na anasema ya kwamba naye Yesu atajidhihirisha ndani ya huyo mtu. Mtu yupi? Yule ambaye amezishika amri za Kristo. Yule ameshika maagizo ya Mungu. Anasema nitajidhihirisha kwake. Unaposhika maagizo ya Mungu, Mungu anajidhihirisha kwako. Anajionyesha kwako kupitia matendo. Unaona mambo yanabadilika. Kwa nini? Umezishika amri za Mungu. Umefuata maagizo ya Mungu. Umetii maagizo ya Mungu. Ule mstari wa 23 Yohana 14. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Unaposhika neno la Mungu, Yesu Kristo, Utatu utakuwa ndani yako. Mungu atakuja afanye makao ndani yako. Wakati umetii maagizo ya Mungu, mpendwa, zipo faida nyingi mwanadamu anapata ama Mkristo anapata wakati ametii maagizo ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu na Yesu Kristo wanafanya makao ndani ya yule mtu. Ukisoma mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Bwana Yesu aziviwe sana. Mtu asiyempenda Mungu hashiki maagizo ya Mungu. Mtu asiyempenda Kristo hashiki maagizo ya Kristo. Kushika maagizo ni nini? Ni kufanya kulingana na maagizo, kutekeleza vile maagizo yanasema. Bwana Yesu aziviwe sana. Sijui kama wewe unampenda Kristo, ndugu mpendwa. Sijui kama unampenda Mungu. Sijui kama unaenenda katika njia zake. Maana hapo hapo ndipo utakapo pata baraka nyingi, wakati umetii maagizo ya Kristo, maagizo ya Mungu. Bwana Yesu aziviwe sana. Ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nitasoma pamoja na wewe ule mlango wa 5 mstari ule wa 27 mpaka 29. Biblia inasema, ama wana wa Israel wakamwambia Musa, enenda karibu wewe ukasikie yote atakayosema Bwana Mungu wetu, akatuambie yote atakayotuambia Bwana Mungu wetu, nasi tutayasikia
na kuyatenda. Ili neno tutayasikia na kuyatenda. Wana wa Israeli wanamwambia Musa, nenda umsikize Mungu, yale atakayokuambia uje utuambie, nasi tutayasikia na kuyatenda. Katika kusikia na kuyatenda mambo walioagizwa ndiko kutii. Wanapotii maagizo ya Mungu, basi baraka nyingi zitashuka kwa ajili ya ule mstari wa 28 unasema, naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mlioniambia. Bwana akaniambia, nimesikia sauti ya maneno ya watu hawa waliokuambia, wamesema vyema yote walioyasema. 29, Mungu anasema, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Mungu anafurahia baada ya wana wa Israeli kusema watayasikia na kuyatenda maagizo ya Mungu. Naye anasema laiti wangekuwa na moyo kama huo wa kunicha na kuyashika yote ambayo ninaowaamuru, basi wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Nataka niseme mpendwa, faida ya kwanza tumeiona ya kwamba Mungu atajidhihirisha kwako unapoendelea kumtii. Faida ya pili ni kwamba utafanikiwa. Kuna ufanisi uliofichika ndani ya kutii maagizo ya Mungu. Ukiwa mtiifu katika kutenda maagizo ya Bwana, katika kutenda neno la Bwana, basi ufanisi utakuwa sehemu yako, na huo ufanisi utafikia hata kizazi chako. Watakuwa wanaendelea kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutii. Kuna baraka nyingi ambazo zimejificha mpendwa ndani ya kutii. Tunaona ya kwamba Mungu anasema laiti wangeendelea kuwa na moyo huo wa kumcha na kuendelea kutimiza maagizo ya Mungu, basi wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Kuna ufanisi uliojificha katika kutii maagizo ya Mungu. Nataka nikuhimize mpendwa siku ya leo ya kwamba ukazidi kutii maagizo ya Mungu. Zipo amri ambazo kama Wakristo ni lazima tuweze kuzitii kila wakati. Zile amri ziliwekwa kwa ajili yetu, na tunapozitii basi, nataka nikuambie upo ufanisi ambao umefichika katika kutii, na utaona Mungu akitenda makuu katika maisha yako. Bwana Yesu aziviwe sana. Kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, naomba uniruhusu nisome pamoja nawe. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Huu mstari umepeana ni jinsi gani tutakapoweza kutukuzwa, na ni kupitia kutii maagizo ya Mungu tutabarikiwa. Kuna baraka ambazo zimejificha katika kutii. Tunapotii maagizo ya Mungu zipo baraka. Hawa ni wana wa Israeli, wanaambiwa basi mnakapoendelea kunitii, mtakapoendelea kuyasikia maagizo yangu na kuyatunza kuyafanya hayo maagizo. Tunapotunza kuyafanya, tunapoendelea kufanya maagizo, kusikia sio kitu. Watu wengi wamesikia ya kwamba Mungu anafanya hivi, watu wengi wamesikia amri za Mungu, lakini wengi wameshindwa kuzitii, kuzifuata, kuzifanya, kuzitekeleza. Jumapili ya leo mpendwa,
Naomba nikutie moyo ya kwamba ukaweze kutii maagizo ya Mungu ndani ya maisha yako, basi utakamilika na utafanyika kuwa mwana, na Mungu atatenda mambo mengi kupitia hali ya kutii. Bwana Yesu aziviwe sana. Mungu ana mpango mzuri mpendwa. Sema ule mstari wa pili, Biblia inasema ya kwamba na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Unaposikia hii sauti ya Bwana na kutii, baraka hizi zote zitakufuata. Zipo baraka nyingi ambazo zimesemwa katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ule mstari wa 3 unasema ya kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Baraka zote hizo zinakuja, chanzo cha baraka hizo ni kutii. Ule mstari wa kwanza tumesoma vizuri, sema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hizi baraka zitakuwa sehemu yako. Ni vyema mpendwa kutii maagizo ya Mungu, kuenenda kulingana na neno la Bwana. Tusilinene tu na tukaliacha, ama kujua neno la Bwana linasema vipi na kuliacha. Zipo faida watu wanapokaa kulingana na neno la Bwana, wanapotii sauti ya Bwana, wanapotekeleza maagizo ya Bwana. Bwana Yesu aziviwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 ule mstari wa 8, Biblia inasema basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana, na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kumiliki inchi hii njema na kuaridhisha wana wenu baada yenu hata milele. Wana wa Israeli wanaonyeshwa faida ya kutii. Wanaambiwa mtakapotii maagizo ya Bwana, mtakapoenenda kulingana na maagizo ya Mungu, kuna jambo ambalo litafanyika ndani ya maisha yao. Naambiwa kwamba mpate kumiliki inji hii njema. Hali ya kumiliki kwa wana wa Israel, inchi waliokuwa wamepewa, ilitegemea sana kutii. Nami Jumapili ya leo ni kuambia kwamba nguvu za kumiliki vile vitu ambavyo unavikusudia, vile vitu ambavyo unavihitaji ndani ya maisha yako, inategemea kutii neno la Bwana. Unajua kwamba umekusudia, kuna vitu vingi ungelitaka kumiliki. Watu wametaka kumiliki mali, watu wametaka kumiliki ardhi, watu wametaka kumiliki utajiri mkubwa. Nataka nikuambie siri ya kumiliki imefichwa ndani ya kutii neno la Bwana. Vyema Jumapili ya leo uwe mmoja kati ya wale ambao wanatii maagizo ya kiungu. Napokuwa unatii maagizo ya kiungu, siri ya kumiliki itakuwa juu yako. Taona ya kwamba una uwezo wa kumiliki yale mambo Mungu amekusudia ukaweze kuyamiliki. Wezi kuja mpaka weze kuwa una uwezo wa kutii. Taka nikuambie mpendwa vizuri Jumapili ya leo, uone ya kwamba ni vyema ukatii maagizo ya Mungu. Tii maagizo ya Mungu, nawe utamiliki vitu ndani ya ulimwengu huu na hata kule mbinguni. Vipo ambavyo vimeandaliwa ambavyo utavimiliki baada ya ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu aziviwe sana. Ipo siri ambayo imefichwa ndani ya kutii. Siri moja ambayo imefichwa tumeona ndani ya kutii ni kwamba Yesu Kristo atamiliki maisha yako na atajidhihirisha ndani yako. Siri ya pili tumeona zipo baraka ambazo zimefichwa katika kutii maagizo ya Bwana, na baraka hizo zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeona siri nyingine ni kwamba tutaweza kumiliki yale Mungu amekusudia wakati tumeendelea kutii. Bwana Yesu aziviwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya ule mlango wa kwanza mstari ule wa 19, Biblia inasema ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya inchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii ni jambo muhimu sana. Wakristo wengi wameishi maisha magumu kwa sababu wamekataa kutii maagizo ya Mungu. Ndio wewe ni Mkristo, lakini kwa sababu umekataa kutii neno la Bwana, umekataa kuenenda kulingana na neno la Bwana, mambo mengi yanakuwa hayafanyiki kama vile yanavyostahili kufanyika. Sai akapata hii, ndiye anasema ya kwamba, akawa anaeleza ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya inchi. Nataka niseme ya kwamba mema ya inchi hayataliwa kule mbinguni. Kule mbinguni kuna mambo yake, kuna starehe zake baada ya tumenyakuliwa kwenda kule. Lakini kabla tujaenda kule, tunahitaji kutii ili tule mema ya inchi. Yapo na tunapo yamefichika ndani ya kutii. Wakati tumeendelea na kulitii neno la Bwana, wakati tumeendelea kutii maagizo ya Kristo, tumeendelea kutii neno la Mungu, tutakula mema ya inchi. Ndugu, utakula mema ya inchi. Kile unahitaji, endelea kutii maagizo ya Bwana, nawe utamuona akitenda makuu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu aziviwe sana. Taka niseme ya kwamba unapotii neno la Bwana, baraka za Bwana zinakufuata. Wacha tusome pamoja Yohana 8 mstari 29, Yohana mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba Mama Yesu anaeleza sababu ya Mungu ya kuwa pamoja naye. Kusema naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu. Kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Yesu Kristo alifanya yanayompendeza Mungu siku zote. Unapofanya maagizo ya Mungu, unapotii maagizo ya Mungu, utafanya mapenzi ya Mungu siku zote. Na anasema sababu ile Bwana hajamwacha, sababu Bwana amekuwa pamoja naye, ni kwamba aliendelea kufanya mapenzi ya Baba yake. Nataka nikuhimize siku ya leo, fanya mapenzi ya Baba, fanya maagizo ya Baba, naye Mungu atakuwa pamoja nawe siku zote. Kila wakati utamwona Mungu akitenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu aziviwe sana. Unapotii, baraka za Mungu zitakufuata. Sio wewe utazifuata, baraka za Mungu zitakufuata pale utakapokuwa. Kila wakati utajiona umebarikiwa. Kwa nini? Umesimama na umetambua kutii maagizo ya kiungu. Bwana Yesu aziviwe sana. Kusoma katika kitabu cha Wafilipi 2 ule mstari wa 8 nitasoma na wa 9. Biblia inasema hivi: tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata kufa, hata mauti, naam, mauti ya msalaba. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lililopita kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu Kristo. Kila mmoja anajua maisha ya Yesu Kristo. Na sisi wa Kristo tunaiga, tunafuata mfano wa Yesu Kristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Tunafuata hatua zake. We are Christ like. Sasa kama Yesu Kristo alitii hata kufa, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamwadhimisha, akampa jina lililo juu ya majina yote. Nataka nikuambie ipo siri ya kuinuliwa katika kutii. Unapokuwa unatii maagizo ya Mungu, unapofanya mapenzi ya Mungu, huyu Mungu atakukweza, atakuinua, atainua viwango vyako. Kile kinahitajika ni kutii maagizo ya Bwana. Bwana Yesu aziviwe sana. Ni vyema kutii. Kusoma historia ya Ibrahimu. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo 12, ule mstari wa kwanza ukishuka mpaka wa 4. Tunaona Mungu anamuita Ibrahimu. Anamuita, anamwambia toka uende katika inchi ambayo nitakayo kuagiza. Na wewe basi utakapoenda nami nitakubariki. Anamtangazia zile baraka ambazo atampea.
Lakini baraka hizi zote hazingewezekana kama Abraham angetii maagizo ya Mungu. Baraka zote alizopata Abraham, chanzo chake ilikuwa ni kutii maagizo ya Bwana. Nataka ni kuambie mpendwa, zipo baraka nyingi ambazo zaja ndani ya maisha yako, zaja ndani ya jamii yako, lakini zitategemea kutii maagizo ya Bwana siku zote. Enenda katika mpango mzuri wa kumjua Bwana. Timiza neno la Bwana ndani ya maisha yako. Tii maagizo ya Bwana, naye Mungu utamuona akidhihirika ndani ya maisha yako. Wacha Mungu akubariki na endelee na kukuimarisha ili uendelee kutamani kufuata maagizo ya Mungu, kutii maagizo ya Mungu, kutekeleza maagizo ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazo baraka zote ambazo tumeziona siku ya leo zitakuwa juu yako. Meona ya kwamba Yesu Kristo atadhihirika, atajidhihirisha ndani ya maisha yako. Meona ya kwamba baraka zitakufuata wakati umeendelea na kutii maagizo ya Mungu. Tumeona ya kwamba nguvu za kumiliki vitu zinapatikana ndani ya kutii maagizo ya Mungu. Tumeona ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na sisi hata tuondokea wakati tumeendelea kuyatii maagizo ya Mungu. Nami ninakuhimiza Jumapili ya leo, wacha ukawe mtiifu wa maagizo ya kiungu. Enenda kulingana na neno la Mungu, tekeleza kazi ya Bwana ndani ya maisha yako, nawe utazidi na kumuona akitenda makuu ndani ya maisha yako. Wacha Mungu akubariki na akutende mema. Napoazimia kutii maagizo ya Mungu ndani ya maisha yako, niruhusu niweze kuomba pamoja na wewe, na najua kwamba Mungu atazidi na kukubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu mpendwa ambaye tumeshiriki neno hili pamoja, ya kwamba ni vyema tukaweze kutii maagizo ya kiungu, maagizo ambayo Bwana unayotuagiza. Lipo neno lako ambalo limetupa maagizo mengi ili Bwana tukaweze kutii na kuenenda katika hilo. Na Baba, tumeona kuna faida nyingi wakati tunatii maagizo yako. Baba, tutaendelea na kubarikiwa, tutaendelea na kukuona ndani ya maisha yetu. Yesu Kristo umeahidi kujidhihirisha ndani yetu kila wakati, wakati tumezidi na kutii maagizo ya kiungu. Baba, tusaidie, simama pamoja na ndugu mpendwa, muongoze katika kukujua zaidi, na Baba umpe kuendelea na kudumu na kutii maagizo yako milele, ili Bwana ukamtimizie kulingana na neno lako. Imidiwa na utukuzwe, maana wewe ni Mungu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Bwana akubariki sana ndugu mpendwa. Kuambie ni vyema kutii. Tunajua watu wengi ndani ya Biblia ambao hawakutii maagizo ya Mungu. Shetani aliingia na akaondoa. Maana shetani kazi yake ni kuhakikishia kwamba hautatii maagizo ya Mungu. Tunajua kabisa Adam na Eva walipokuwa katika lile shamba la Edeni, waliondolewa pale kwa sababu gani? Walikataa kutii maagizo ya Mungu. Walipokataa kutii, wakaondolewa katika shamba la Edeni. Bwana Yesu aziviwe sana. Yupo mfalme Sauli, alipokataa kutii maagizo ya Mungu, ufalme wake ukaondolewa na ukapewa mfalme mwingine, Daudi. Kwa sababu gani? Alikataa kutii maagizo ya Mungu. Yupo Samsoni, tunaona ya kwamba alipokataa kutii maagizo aliyokuwa amewekewa, basi tunaona ya kwamba adui Mfilisti anamuharibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukataa kutii maagizo ya Mungu. Nataka ni kuhimize mpendwa, wacha tukatii maagizo ya Mungu, nazo baraka zote ambazo zimeahidiwa, maagano yote yaliyofanywa kwa ajili yetu yatatimia. Zipo ahadi ambazo zimewekwa mbele yako, na ahadi hizo kuzifata, kuzipata, ni lazima ukatii ili ukazifikie zile ahadi ambazo zimewekwa mbele yako. Bwana akubariki na akutende mema. Hadi Jumapili ijayo, mimi ndugu yako Tryon Muloka. Bwana akutende mema. Amen.